zaidi ya 30 nchi nzima. Kwa hiyo tunasema hivi, ndoto ukibaki nazo mfukoni huwa zikamiliki. Mimi nilikuwa naogopa kufanya biashara, nilikuwa mtumishi wa umma, niliacha kazi nikaamua kuingia kwenye biashara, lakini baadaye nikatengeneza vile vitu ambavyo nilikuwa navifikiria kichwani mwangu. Kwa hiyo mpaka leo kupitia Vunja Bei Group tumeweza kutengeneza kampuni zingine nyingi. Tupo kwenye madawa pharmaceuticals, tupo kwenye vinywaji, tupo kwenye sasa tumekuja kwenye digital platform, digital business. Kama unavyoona leo tunazindua Vunja Bei Bet kwa sababu tulikuwa tunapiga hesabu nyingi kwamba the world is going to be digital, the future inaenda kuwa digital. Kwa hiyo tunasema tunafanyaje? Tunaendelea kubaki kwenye trading, kila siku tuna trade products, tunanunua na kuuza, tunatengeneza. Na nikafikiria nikasema kwamba ili tuweze kufanya extension nzuri ya biashara, tutengeneze line mpya ya biashara ambayo tutatengeneza fedha tukiwa tunaangalia laptop zetu. Kwa hiyo kwa misingi ya kutanua biashara, mimi nilifikiria kwenda kwenye upande wa betting kwa sababu mimi ni mwana sport na nimefanya biashara za sports. Kwa hiyo nikafikiria kuanzisha ili wazo la kutengeneza kampuni ya kubashiri, kampuni ya Vunja Bei Bet ama inaitwa Vunja Bet kwa ufupi. Baada ya hapo nilifanya tafiti dogo, nikajua kwamba Watanzania wanaobet ni zaidi ya milioni 17. Nikafikiria sasa kama Watanzania milioni 3 tu katika hao milioni 17 tukiwa wawili na tukapata pale kabuku kwa kila mtu ni 3 bilioni. Sasa hesabu za hivyo huwa zinapigwa mashambani na huwa zikamiliki, lakini kwenye biashara ukiweka focus huwa zinakamilika. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanzo wa kufikiria inaanza vipi Vunja Bei Bet. Nimeambiwa nifupishe speech kidogo kwa sababu ya muda na tuko live Clouds FM. Kwa hiyo baada ya hapo nikamtafuta mwanasheria ambaye ni company secretary wa Vunja Bei Bet, anaitwa Simon. Simon naomba usimame watu wakuone. Huyu bwana Simon ndio amenipitisha kwenye njia zote mpaka tumeweza kufika leo kupata license ya kuwa na Vunja Bei Bet. Bwana Simon aliwahi kuwa CEO wa Yanga. Watu wa Yanga mpo? Simba mpo? Kwa hiyo Vunja Bei Bet mpaka sasa tuna watu waliojisajili ambao wana grade. Tulikuwa tumeiweka live kwa muda wa wiki moja tu zaidi ya 180,000. Tunawashukuru sana Watanzania kwa kuipokea Vunja Bei Bet kwa ukubwa. Hatukutegemea kama mtaipokea haraka hivi. Ndani ya wiki moja tumepata registration 180,000 na tuna target kupata zaidi ya milioni 5. Kampuni yetu kweli imekuwa Vunja Bei Group, lakini ukuaji wake sio kwa sababu tumekuwa kwa bahati. Ni maono, nidhamu, uthubutu na ubunifu. Ingekuwa tumebaki pale pale zamani, mimi ilifika point nilikuwa nachukia mtu akiniita muuza nguo. Sasa nikasema nataka nifanye vitu ambavyo dunia itajua kwamba mimi sio muuza nguo, mimi ni mfanya biashara. Niwaambie tu kwamba katika maduka tulionayo yote ya nguo, duka ambalo nimewahi kuingia miezi hii mitatu ni duka moja tu liko Sinza. Sijawahi kwenda maduka yaliyopo Kigoma, nina miaka zaidi ya 2. Morogoro sijawahi kufika. Duka la Tanga na sijui linaendeleaje, lakini anafanya vizuri na perform na classic sales zinaenda. Hiyo ndio maana biashara. Biashara nzuri utakuwa kufanya biashara ukiwa umelala na fedha zinaingia. Ikiwa Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinakuwa ranked kama ni top betting nations, naamini mtaipokea vizuri Vunja Bei Bet. MC ananiambia nimpandishe Niki wa pili aseme kidogo, alafu then tutaendelea. Karibu Mheshimiwa Mkoyo. Yeye alikuwa chuo, sisi mlia ile mambo mengine mheshimiwa. Yeye alikuwa chuo mwaka wa pili, mimi na Fred Nose tulikuwa mwaka wa kwanza Maribo Hostel. Tulikuwa tunakaa block D. Mimi nilikuwa nakaa room namba 116, Niki wa pili alikuwa nakaa room namba 126. Alikuwa analala kitanda cha juu. Na Niki alikuwa
ndio anaanza kuimba. Nyimbo yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Niaje Ni Vipi, na tuenda kurekodi pale kama Kawa Records, tukamsindikiza mimi Fernose na mshikaji wetu mmoja marehemu anaitwa Miss Mush, akarekodi, akawa na hema na ugopa na hofu, lakini leo amekuja kuwa mwanamuziki mkubwa na amekuja kwa kiongozi wetu. Karibu. Jamani, habari za saizi? Mheshimiwa mgeni rasmi, baba yetu Kusaga, mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam Bananga, nafikiri nimemuona. Siko kwenye ratiba, lakini nimeambiwa kwamba nije nikuzungumzie, lakini kwa sababu ya muda nafikiri sihitaji kuzungumzia, labda niseme vitu ambavyo watu wengine wakivisikia, kwa sababu tuna wanafunzi wengi. Kuna vitu ambavyo mimi naviona kama shule, watu wakivifahamu, wale ambao wanataka kuingia kwenye safari ya biashara kama wao, wanaweza kuwasaidia. Kama alivyosema Fred na Frank ni marafiki zangu. Moja ya kitu ambacho kwenye conversation huwa anasemaga kwamba kabla ya kufanya biashara jaribu kufikiria unataka shilingi ngapi. Fred wao anasemaga kwani unatafuta shilingi ngapi? Kwa hiyo hata kama biashara yako ni ndogo, kichwani jaribu kuwaza unataka kutafuta shilingi ngapi, kwa sababu kuna biashara haiwezi kukupa ile ambazo unataka kuwa nazo. Mimi visit yangu ya kwanza nilimuzia Fred huyo, lakini Fred aliamini kwamba biashara ile ya kipindi kile haiwezi kumpa ile ambazo anaweza kutafuta, kwa hiyo aliacha. Kingine ambacho nimejifunza kwa Fred ni kwamba ubunifu sio lazima ufikirie mbali, unaweza ukaunganisha tu. Mimi nilikuwa msanii, Fred kwa biashara. Fred kwa biashara kwanza alichanganya burudani na biashara. Uzinduzi wa maduka yake hautofautiani na uzinduzi wa nyimbo ya msanii ama uzinduzi wa album. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ubunifu sio lazima ufikirie vitu vikubwa sana, lakini pia small details. Fred na Frank na Phil watu wa kwanza Sinza kuwa na maduka yenye mabango makubwa. Yani bango la kwanza kubwa ilikuwa linavunja bei na Frank Nose, na iliwatofautisha na biashara wengine. Kitu kingine ni kwamba dunia sasa hivi ina mawazo mazuri sana, lakini inahitaji discipline kuyatumia. Shuleni tulisoma kwamba masoko ya Afrika yako sensitive to price, ni masoko ambayo yanaathiriwa sana na bei. Sisi tulichukulia poa, lakini Fred vunja bei ni kitu usoma darasani. So kama kijana, kama unaweza kuona mawazo mazuri na ukaweka kwenye vitendo, Fred ni somo. La mwisho, mimi nilikuwa napenda kwenda kwenye makongamano kibao ya biashara na nini. Fred hakuwahi kuja kwenye makongamano. Siku moja akaniambia, bwana Nick, sikiliza, hamna mtu anaweza kukupa wazo bora la biashara, angelifanya yeye. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kwa mfanya biashara yoyote, hatua yoyote ulipo, anza, learn by doing. Hauwezi kupata wazo la biashara kupewa na mtu. Hauhitaji kuwa profesa wa biashara kufanya biashara, unatakiwa tu ujue biashara unayofanya. Kwa hiyo Fred, nikupongeze sana kwa Vunja Bei Bet. Mimi niseme kitu kimoja tu, kwamba ubashiri ni biashara ambayo inakuwa sana, lakini biashara ambayo inaweza ikakua kwenye nchi yenu bila kuwa na faida kwenye hiyo nchi, kwa sababu makampuni mengi ya ubashiri ni international. Kwa hiyo unaweza kukuta ubashiri ni mkubwa, lakini hizo fedha zinatoka kwenye huo uchumi. Kwa hiyo kuwa na Vunja Bei Bet kwenye digital economy ni security kama nchi, kwamba zile hela zinazunguka nyingi kwenye ubashiri zinabakia, kwa sababu kwenye digital economy ni uchumi ambao hauna mipaka ya kijiografia. So silaha ni kuwa na vya kwetu. Kwa hiyo kwa hayo niseme kwamba nakupongeza sana. I'm so proud of you. Kama watu wanajua duka lake la kwanza la Sinza, watu wa kwanza, modo wa kwanza wa duka lake nilikuwa mimi. Nimefurahi sana kuwepo hapa. Umefaulu kwenye vitu vingi, kwa hiyo naamini pia kwamba Vunja Bei Bet itaenda kwa product namba 1 sokoni. Hongereni sana na asanteni sana kwa